mfano, lakini ndio mlo wazi. Mnajua wangu mnatolea kugombea sababu gani? Mmeambiwa nini sababu? Nikikwambia ni mtacheka. Mimi nimegombea jimbo la Mtoni. Nimefuata taratibu zote kama zinavyotakiwa. Lakini lazima nitoke, manahramu ni maduni wewe, lazima utoke. Mnajua mnaambiwaje? Ati jinsia yangu hawaijui. Ole! Ati jinsia yangu hawaijui, nimekosa kugombea jimbo. Wallahi ndo sababu. Nacheka. Namuuliza ule msimamizi wa uchaguzi. Niye ndo Juma Duni ndo. Hivyo dunia hii kuna mtu anaitwa Juma kama mwanamke?